Rireje ilana ula wakati rakazi zana huka ngarjo jariba huwe ze habari za hatu za Komor za usiku wale winu tarehe mengu mili na mili ya mwezi wa ut mahazuzili wa 24. Wangalizi watukufu wa hesha bakati la interneti ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zevoti zahe mawakala wa umoja wa Komor zihisa zikabili. Yao ngarindao voti za masindano. Shakarsulinda voti za wai. Amruna dunie. Nzima mengoni mweze mada zipangao lejeleho la hezi habari za hatu za Komor za usiku wa leo. Ye mahakama ya Moroni, maana mahakama ya Komor, zinuti shambru za hema vamana waniki wa mahakama. E mahakama ya Moroni yanu mahakama ya huwa Komor. E mavamana wa hema mahakama. Na wajuelo ya ukayanuti maluka ya makapwani ya hao. Gelavimuo emavamana wa mahakama wa stehi. O wakomori wenye mahakama. Hauke mahakama ya nyanya huwa komori pia. Mada ya wili kao. Ngiho baoni. Ema usie. Wavaminishi wa omjarada. Wahe dhulma. Yabiti ziwa le shirika la Smart Group. Wanji ya harmaze seziza hao. Ranzi, ndo usiku wa jana? Katuamba ukawaishili ya shaba katili internet ya izo rawambia, izo rawatarajia, sha emagusie, wanji ya harmaishi wanza shanrege, shamoroni Prince Said Ibrahima. Holiho dezema ni wazitarajiao, le shirika la daulalinu, wende wafanya sezi, wagamata imagari. Mrongo kajau na ngari tosao harma orowo eva mana jimla wahele daho la ADC bwana Putin ulio mamunu. Ngari mtosao, hostehi ye mahakama, hostehi ye sharia. Lazima mtose. Haubwa ezi habari za hatu za Komor, le suala la he siasa ya henti inu. Ngarambao ya ukayara isazali kati wa uwawaye henti. Yena Yusufu Muhammad Ali Bello na mseliye. La dhimari yoshe lezize. Lelo maudu. Nti juja mamba zinu karijaza mba. La dhimari yoshe lezize ni nini wa Komoro. Ya uka arijo mea. Wakaye opposition ijo kafor. Iharaze uruma. Iharaze uruma. Wakaya. Raisa zali nese ese. Ngwari rengao mateka. Ranzi 2016. Hata ila malani haya. Jusqu'à la fin du monde. Izo tine namna radio zombia buwa Komor. Karja Johanza inti inu raisa zali neseese warirenge mateka ranzi 2016 hata ila malani haya. Izo tine namna radio Johanza. Rijo Hanza wake opinio zijo kalibru. Raisa zali buya kautsa haezi. Ya roha 2006 hastehi esharia shahintimu. Hastehi esharia shahintimu. Engira isazali kaja kahanza ustehi esharia shahintimu. Kaja joka hakubali vote. 2002. Engira azali yekastehi sharia.
harmenti enu kajajuka hakubali voti za 2002 wakati kaura isazali hafanya ni ambao interposition autrement dit coup d'état autrement dit coup d'état omahashiri na majana shinda na migoshida na shinda harengenti hakani onkodeni mwana jeshi yasoma harmaze lekoli nkuu za kijeshi za hedunia wiyaka yafanya kudeta ya iparale zina la interposition hajoka habaki hata harwendelea bemintu tsahavuti Jaumar Bongo jawenji maraisi wa liberal Afrika wafanya mapinduzi hata walio hata naba hawa arauroha. Raisa Zali kajahara ya uroha. Hakubali. Hakubali hini? Hakubali sharia. Hastehi sharia. Hastehi opposition. Hakabu ya fanya ye kudeta. Umahashiwi na majana shenda na mego shenda na shenda. Keteka ula dhimwa doba wishili opposition. Chez opposition, il y a ka itifaki, il y a ka ya chenelewa, ni mse wa hangu, Mahamudu Mradabi, ni mse wa hangu, Abasi Jusu, ni mse wa hangu, Sedali Kemal, e opposition y ka for, Azali haiste, hasisa hemonti, hachilaze dhamana, hakubali, ye fikra yu kanarende haruma voti. Hajana sharia umahazi uzili. Nomeja 2001. Le sharia shinu shahe Union de Comore. Habange bismillah inga narende haruma voti. Hasiza hemonti 2002. Hasiza hemonti. Eze to manaza heda ulasi kaende soninu. Ha madame madi bolero. Kauli ya ka premier ministre wa hezi hae ya mapinduzi azali hamnikai interim hamada madi bolero hahudumu ze voti za umazi uzili na bili 2002 za kaujana mashindano ya siasa ya mradabi na Abasi Jusu na Sedali Kemali hakadha wakaushida na nando na azali hasimonti hakubali hasimonti yabu azali kastehi shariaje nuhakana yezi ya mhona shuma ya mapinduzi hakubali haja na sharia shaumoja iliye nzuani irejeje like wazima Mohamed Bakari haka mkutuzi harengemas shesi wa shanzuani hamramene ala raison hata Mohamed Bakari hakubali ulejea rirevoti. Zijo ureshe harme masiwa yomara. Yon detale ya intimu. Azali, hende, hahunuze voti za 2002. Hende hari, hahunuze voti za 2002. Hashindi Mradabi. Na Sedali Kemali. Ni mababa kwa enti inu wa siyaza. Hawashindi. 2002. Habalia yabo hata 2004. Ze voti za hema depite. Azali hashindwa. Ze voti za hema guvernor iranzi. Za kaujane ma guvernor. Azali hashindwa. 2002. Azali hashindwa. E kandida wa azali hakando. Bakar Abdalabwana. Bakar Abdalabana hufumuni wode kandida waheyezi ya Azali. Ekata shindo ni Elbaki. E Azali hashindana. Hafanya mvuha habani mimi njakubali ya kandida wangu. Katu shindo ni Elbaki. Azali hajisumetene verdict. Ya lawa harmaze urn. Ya kaujana nobi ya kaujana Elbaki. Bakar Abdalabana halaziwa. Rija 2004.
de se voti za imate pite. Ema jihadi, de ma jihadi, wa heye zia azali. Wa kama kandida harma ou depite. Mwenche le zizani tsena, etare. Hunu moroni kapitali rongwa olelo. Hunu moroni e kandida wa azali harma ma depite hunu moroni. Harma ze circonscription bili. Za moroni. Moroni sud na moroni nor. E azala hou. Azali kajahunda. Bimane ma kandida wa azali. Fakri Mahamudu Mradabi. Nadi Muhammadi. Fakri Mahamudu Mradabi en tant que juriste, gendarme, directeur de cabinet wahe. Azali Hashimwa. Hashimwa Humoroni. Et ma candidat wa waili. Wa azali ne CFC wa shindwa hunu moroni. Azali hende haji hundu minoritaire. Harme ensemble. Yabu azali kaste ishari yake. Azali hende voti haja etso renga, etso kwa kwa renge. Badi ha shindwa ha. Azali en ze voti azire sapia, azali en. E ze voti azire sapia hato shindwa. Badeza hae u izo za kau, ya kaujara isi. Sheze voti azali ya zihudu mwa nuzonti pia. Azali en, hato shindo. Azali afanya mvu. Azali kajafanya mvu, kajarumia mvu. 2006. Bande manda ya azali hisa. Azali hastehe shari ya rashivoti. Haka yamba uka eturu. Eka azali harimwema hamine yae. Eka azali harumema hamine yae, yeturu ngejoka ya nzuwani. Ahudu wahanu waka uja, Ahmed Abdallah Mohamed Zambi, ya jiatie kandidaturi yae 2006. Ya shida nena mbubi, ya shida nene kandida wa azali. Ya kambano, haka amba Brahim Halid. Wana mitzentente, awa ha. Wanza weke siyasa ya komori nguwa wijuwao, nguwa njuwa wetare ya hintinu. Ezi unga mzijuloda. Eni majale lo harme Facebook zimunga mzijulaunda hu etare ya siasa ya henti sambi haja haka ushindana nando haka kandida haka ushindana nando sambi wala hatu la warehemani haja rehemani haja haka ushindana na Ibrahim Ali hazina la mapepe e kandida wa azali hashindo Ibrahim Ali nino ni sambi. Azali nenda ya renga ya communauté internationale de Union africaine. Wajana ya amisek. E sécurité. Ya hele barala Afrika. Wajiwabiri liyeze voti. Ilize voti zijo ujayawo. Zije voti za urahasifu na amani harmaenti. Azali ya usteri sharia. Eka haja kana ka usteri sharia lelo. Izo nongo za nyumeni za azali lelo. Eka azali hajalelo kanaka ustehi sharia, izonongo za nyumeni za hajalelo. Sha azali, ranzi 99 ya fanyaye kudeta e mapinduzi, hadungu ustehi sharia. Hashindwa hende za heda kansi mahakume ya kamili mkama, wakomori. Hashindwa azali, mane kandida wahe hashindwa. Wanro hahe wonti pia ya kandari nao. Warengwa watu wa prison. Wonti pia. Ila bani azali ya tutu wa prison. Wanro wakadauna azali pia. Randi 99. Huja 2006. Wosambi ya haji. Ezi ya sambi warenge. Iwata prison pia. Bani azali. Tu sof azali. Watu wa prison. Azali, hende za hema hakume ya kamili mkama, hende haji hudumu, harejei harmavoti. Hataka ushinda, shimeji wangu, mbaba Nurdini Mrisa hufa, ulio mamadu. Nyonti pia mkubali ukaya azali hakunguze voti za 2016. Nyonti pia mkubali uka azali hashili mamadu.
Na siwa hanju me karjakara kubali, uka azali harishindi, 2016. Gamrongo hele jiro kami mjomba wa Nurdin. Shimejua Mamadu. Sisi wanuhuze wa Mamadu karjakara kubali, uka azali harishindi, 2016. She sharia ne mahakama ya enti. Yamba azali ne atende hahundu 2016. Harendi ara isi wa eda ula. Yapo karja joju wa rifanye rebellion. Rihimeri shida nene mahakama ya Komori. Azali hakundu 2016. Haja habali ya enzi. Ranzi 2016. Ye opposition. Itia mharbati. He sharia neze kalma. Zamze wa hatu mongozi mengoni wa. Waongozi wa enzi. Mze wa hatu alibezi slim. He hutba ya itekeleza kwa shuanza cha wawuru. Yambo hokaya. Narike enti. Ritahe shawiri. Shahe enti inu. Rihose enti inu. Rifanye bila ya hema ha. Arbaini na mitanu. Raibita. Ranzila rengaye stiklali. Azali hende hairumi ya kisiasa. Hamba. Ngarifanyao asizi. Ya mkonti. Zinupia inu de tarei la riman dobe ujaban neja zinupia tizanda shalarima ni dorejei muraja inu revision politique et ya communication ni familia ou ni nini ma telespectateur ou hang chazinupia zinutizanda shalarima ndejei ba iso de zijibao de zieche de zilona de chelea. Azali, bandi ya yafanya zi asizi. Zi asizi zi demande referendum. Ya mabadiliho, ya constitution. Mingoli maze resultats alawa. Haruma zi asizi. De revision ya he constitution. Ya 2009. Sambi ya irevise. Ganzo yi je irevise watena. Et opposition, je ne sais pas si je suis opposé. Je suis kabati assise, kabati référendum, kabati vote. Azali hasi, ha courte manda ya ahe, ya mahamitsani. Ha y sacrifie, ha renge riski. Ika ou kabati mungu harme dunia, ya renga y riski azali ya irenga. 2019. Ya kanaezi ya vote wa hau halalif. 2016 ya fanya mami ili. Adi ya renga riski ya ukaya gusteho wa Komori na rene harma vote. Ye decision azali ya irenga. Ya usi hawonsi. Ya kubelu kangondo ya shinda nedaena ye. Ye opposition tseena ware wa vote 2019. Ya juwaje ukaundo kawunda. Hata utorenga decision. Ndi ya vote wa 2016, hoso jaringe desizo kangu si obansi. Yende ya shida neda ene opposition. Mnyezi mgu uhaka waha he oposhoni, azali. Sadiri azali akana mnyezi mgu oposhoni. Mnyezi mgu uanguza wa mduhuze wa azali. Hoso kaya azali ya renge ye hikma ne desizo ka ngam si obansi nende na shina neda minani tena. Ye desizo ya azali ya kau sakrifie. E manda ya hae. Ya mena renera revo titena. Amsubutini mambieni. Ho eforu kakabati. Raisi harme dunia ya rengaze. E riski ya azali. La kawone sa waka azali. Se en nom d'etat. L'etat d'abord. Hadi waza se nongo iso kabano. Yon kinishi ha. Ze votizinu ene yede ya shindoa. Mwabaka mna wenda harumaze voti. Mja mkubali mwabaka mwenda harumaze voti. Ni opposition. Mwenye. Hede hamshindi ni tena. Mwabaka jamshinda. Sede la bonne guerre. Paske mwabaka ya kajamshinda nshie mahakama. Ya henti. Yamba azali. Hakunru. Na wake honetete intelektueli. Na wake honetete intelektueli ya ukubali. Ya histoire politiki ya henti. Azali
Watso hima wandu wa he opposition wamba ukakaja hunda haringe she mahakama yamba hundu. E mahakama ya Komori 2019 yamba azali hundu. Azali haja halansi. Encore une deuxième une énième fois. Hamba garde ça aux voti zahema député mwamba kam nakwenda. Rimrongo zani limabianuka enzi ya tsindiyo. Azali ngamamba oka hambuhonize voti za 2019. Shema haka mayamba hahundu. Lero garudo rareze voti za hema depite. E kamji abstene. E kamji abstene. Njivuru harmaze voti za hema depite bo opposition. Ngamjo ula hasara haka yabo azali ngamumbawe enzi. Heni nongo azali ya tukanza indi ya fanya mbujo da yazifanya paske mamba gamji abstene ungamji towa uharmaze voti zae mawakala. E mawakala wa hudu wakwenda wahansi ze kanuni za sharia za wende sansi ngamudu tsena wende majitowe. Bo opposition. Mjitowa harmaze voti zae madepite. Wa hudu madepite walo yao. Ranzibal hatana lelo wendo atimize mahamitsani ya hao. Haini nongo azali ya kanza harmenti inu. Na haini nongo azali ya nzao harmenti inu. Zijuazi mkinishiha hata mzima harmami tirenge miadi njanji ya harmali jumba la mawakala. Muda wa mahamitsani wanusu. Mahamine wanusu njanji ya harmali jumba la mawakala. Hata sababu hindi. Gamono wivivu hukantula na doishiria violon isugui na harma aiken violene ganzo ilije ani wake kontropwa kamasi kontropwa harma ye parlement apo parlement mungo liyafanya azindi atula na doishiria wangu wazima ikawose decisions doka ulewa wakazi na kawo opozewa mditabu sana hii opposition. Adimji tsawusanai. Paske mwede mtuwa wa harmaze voti. Zahema wakala wanuwali yolelo. Nga mdiba wabo tsena mlejeze le même bêtise. Ani le kosa malifanya lilo hasara ya hanyo. Ni opposition. La towa ye dynamique ya he opposition. Le kosa ilo encore une deuxième fois. Nga mjom lifanya tsena mabe. Kam tsuhanza mwede harmaze voti. Za 2025. Hani msamkubelu kangambao azali enzi. Daina Yusufu Muhammad Ali belu na msedi. Na fatihu. Yewe neha. Aizo neze fikra mlonizo. Nga mtawao tena mnike azali tena mvu. Mumnike enzi. Ewe neha. Ye mase. Ya fanaone maele. Ewe neha. Yema se ya fanaone maele. Nsutsa hani mdeni. Mana udea. Na utsimbulia. Izo sile zdo kwa badilinti. Opposition. Ya mitentente. Yihimi ranzi 2019. Harmale bango la Facebook linu. Lida azali. Nefamia azali. No wanduwa azali hata mahamitsami ya kamili. Ya azala si zaimonti. Eze kufuru nele dola uso. Mloni lo harme Facebooku li sisi azali monti. No wandu hae. O kontre ringali mnikao azali mvu. Na mvu ze mweza juu. Juu zaidi juu. Mwamba azali hambo honi ze voti. Azali kati harma sharia. Omoja wa Afrika wa mvote vice-president de l'Union africaine. Vice-president de l'Union africaine. Il a droit de réponse ya he opposition ya kaujibulane Union africaine. Mwamba wo kati legali ye president wa hanu wo azali. Mwamba kati légitime ye president wa hanu wo azali. Wo president tsenange légitime. Garim nikao o makamra isi wa hee o moja wa Afrika. Wakaida wa mkaze kemba, de kemba nkunkunku o moja wa Afrika.
Anita gila, nita gila, wamkeda honi. Kutsuka vice-président, ngwe le président de l'Union africaine. C'est la pire droit de réponse. Droit de réponse. Ya he Union africaine, wakaubeshi yabani. Ya opposition yambao Azali n'est pas légitime. Azali n'est pas légal. Ngeni ni motu lobeshi warisa la haina usiku. Ni ebanu nini. Mtsukudu rini hama gonsi mo opposition. Mon ami, je me conduis. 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 Je Mimi Ibrahim Aïnousa, Ngamina intérêt wa ke opposition ijoka for. Parce que quand ngabo opposition ijoka for, ngam jovu mambabi, mana titete haku, swafi ranzi 2016 ya tanalero ngam tsungo hamba. Si humwe mare bon rambouka ya si johansa wa ke équilibre ya heze pouvoir équilibre za heze pouvoir de kagabo opposition ifanya contrepoids ho somaye e sikali abudu walo équilibre de pouvoir donc kagabo obligé tete haku ili e sikali so difisi ya kabanuga uhao che kwa tsubati mruwanu. On ne peut pas dire que les gens ne sont pas les gens. On ne peut pas dire que les gens ne sont pas les gens. On ne peut pas dire que les gens ne sont pas les gens. On ne peut pas dire que les gens ne sont pas les gens. Si engenga siabo do lona zewa mana rijo fanya jao rifanya jao harmane su ala ilo la honono ilo harmane su ala la honsomo ilo harmane su ala la diplomatie c'est ça yo de namna udansi opposition wosi adui wahenti hahe wo opposition wo mru wono omwindo wa kisiasa wahenti hahe ezenda una hii ajwe ya zibadili hafikra. Hafaida uka mauli ya jiakubaliwa ni maraia ya votewa ya juwe ya bale zila fikra za hezila njema zike konvenka hosonume maraia e maraia wa mnike uaminifu. Dok, sisi ngarambao shabakati la internet ya. Ehazma ilona esirkali abaha. Ehazma ya kisiasa ilona esirkali abaha. Hukaya wa Johansa wa hudumu voti za hema wakala. Hukaya manda ya hema depite waliyo al-ensemble abaha ngehisao ya hongela limuo ze institution regalienne za hei daula zikensi. E kanyo opposition tena kama nzo mjem komete le même erreur maifanya 2019-2020 maifanya maji uzulu Haruma armée députation de l'ensemble de l'Union garona ukaya yo vraiment yo erreur grave purement grave njoka mibitsa parce que ya wakati hunu kwinda 2002 onda 2030 ya honga msamba azaliensi wakati yo et kakabasi contrepoids ya he opposition ya hinda ya hime iharazi. Cha toujours azalingo no yahunde le djumba la mawakala la homo cha wa komori ya ke majoritaire ya indecise lo azahe ya indecise no gozahe zonti pia ya bonga mritsa busa unai nyinyi opposition kam ya paroli tsa busano ni zol ko mambiani motsozi ona zotso kavairi kada paromene mabisani rabo sitso mambiani eze kweli na mono zinjira mambiani zija henam na ramambiani sha rijuhanza mlamhenge dingosi riundenti hauka raisa zalikana ujo uwayensi inu hena efamia hahe
wakenio, haoche, na belu, na msaidie, wafanye hizo wanzao. Yode mana, rilo vanu avaha, rambao, ezito henda avaha, zishili wao, hauke ezito henda rizambao, nga zishili wao ni raisi wa heda ula. Ezito henda avaha, ngari zambao si isi shabakati la internet ya. E raisi wa hei daula. Nemuwa hei sirkai. Wana nuru elfatihu. Ngwa ishiawe izo rambao. Haka, ngwa rambao karihimi mami. Karitu dharau. Ze fikra za hatu ngari zitekele zao. Yurisha tungeza lelo. Balo wema na urahatifu. Wajoka wema na urahatifu hoso lumayenti. Rambao ya ukaya. Ye lugha sisi riitekele zao bano. Rirongo zao emamudiru jimla wa hema shirika ya daula. Ukabatike mru. Harma shirika la daula bonsiju bano. Hajihisi ukabalele shirika la daula bange direktor generali. Awolla la hahe lalo handu zahe lala ele bavula hahe. Izo li zoramba ho. E lugha hiyo yode lugha ya he sirikali. Hei ni kwa maana ya hansi wa haruma shirika la daula. Hamba shirika la daula. Shati shirika la kinafsia. Ikangu anzo uke mtakabarifu. Wa udofanya hizo wanzao. Na urume namna wanzao. Enda pare mali hubanki wanuwa unde shirika la haho. Ute wanuwa hazi wa haho. Uke Haruna Rashidi. Uke Haruna Rashidi. Paske ilo shirika la haho. Hamba wanzo uke tajiri. Awa ufanya mikataba ya haho na business plan. Za haho daona ze banki. Awa ili shirika la kinafsia ilo. Ilo la haho. Sha shirika la daula ilo la hoa komori. E dhamana le raisi wa he daula. Ne sirkali ya hae. Izungali zambao. Rindiri repete. Iti jokama sisi. Ngarongo zao ema mudiru jimla basi. Wahema shirika daula. Ngarongo zao ni madhoma na wahema akama. Ya komori. Ya uke enyini madhoma na wahema akama ya komori. Yema akama ya komori. Ya oyosi muhanu zanyu. Ya otsi ya hema bavu ya hanyu. Ya otsi ya hanyu. Danyu wana hanyu. Ya oma akama ya hoa komori. Heni mgu ulo chef wa mahakama, ulo chef de juridiksyon. Harme mahakama. Je repète. Kartu shangaza ngarambao. Yauka heni mgu ulo chef de juridiksyon. Harme mahakama. Na tiyo hitwani hae. Yauke, e juridiksyon ya yende sawo. Yoti ya hae. Yoti ya mbaba hae. Yoti yuhandu huze. Yoti shirika na kinafsia. Mahakama ya komori. Mnukana uja ufanya nzu ya nzao. Wekaza randevu ya delibere ya ukango uja urande public. E decision yao. Usiku uja ukaza ukango uja urande public ya decision yao. Wadwati jeho mahakama waja hundu. Hubamba ya uhibu kama haba shetwani. Nga uhamawa nga uhani. Nga uhamawa nga uhani. E mahakama ya uya hako. Hurande public ya ukaya. Decision plani ya dawa plani. Nga mjo renge decision. E mahakama nga jo renge decision usiku plani. Usiku wa isawa ube hao. Kuna hujua. Wame ngo chao kikujawa rande decision. Dabu ulondo ya uyu hanu e mahakama. Ifo urejei. Uje uyeleze cha tongeza. Uche ulande decision ya. Haka, ya wye decision ya yon klishangi yona mashidano. Gabu mavoka walo hunu. Gabu mavoka wa heparte civil, gabu mavoka de la defense. Wao, wajao paske huwa para ya wka usikuflani kujuka ulande decision.
kuna uja bojiji bojiji uja usiku wa baka mwendo kawrande decision hani hani uji uundi henga we haruman sabuho uundi he restaurango no cafe na bale ma ema mudai wa roha waji wa kushilie ne decision joka uja wirengi yabo yabo yodi namna ya hansie kaina nyinyi mahakimu nyinyi majuji haini ngayo mpwao haini ngayo mpwao haina usiku ngali mtundao ni wandu mrongo wao ndanyao ima gari mbali yao ina mna mva yao iho mtsabushi yao iho mlili yao ifori mtunde ni nyinyi mahakimu paske nyinyi nganza we comportement ya hanyu ikinaze mara hii ya ukakaba na ukapartialite kama wana uka de poids et de mesures. Iyo de mana, zintiza basawa, zo basawa, hema hakama. Yabu matike suji manu njoka ulo jigele here, adwamba kana wanu katutundwa. Ema changazo nga obanu, uwa changaza jingo obanu karjafa, karjafa. Na mretunde izo lambao, eka kazi tulunga enzia ya kisharia, mrishtaki. Mrishtaki. Shoka ke kari mtunduni. Zenga yo mpwao. Ah, yone mbaza hatu. Ah, yone mbaza hatu. Yo, wanu wa joja wa jori hundi ya boro kansi oti. Wa jori hundi ore uonchire tapala. Shemba haza hatu nga jowi fanya. He na mna alavimu. Yone mana nabao. E decision. Ya hedawa ya madam Zara na madam Taki. Ke ino ujo utasa. Et décision ya he dossier ya madame Zara na madame Taki kaina ujo utsatsalizi wa bavuni irengwa la dimaike public et circale ya Komor si watangazaji o wa Komori pia wakanti hamakadodo wakanti madar madari walindie decision ya mahakama uhusue dhulma ya dhulma yanzo ijirisizi wa madame Madam Zara. O wakomo na haina mru mudai wa Madam Taki ya titatae na jivanu harmazo odounu rimni kao bibalash. Bibalash. Watina ukaha ujoli bata putusi. Haini mudai wa Madam Taki. Rimni ke mimbarinu ya hesha bakatil internet. Ya jelezi. Ya fanye ye opposition kontru ya izorandao. Kabati hata utataza. O wakomori ine sirkali nwa mwanza wajua ka inde politiki mshinzi. Ya hera isi wa heda ula. Nimlio ulaya faransani. Nimlio diaspora ya baraka ya hatu. Wazali do urongo nize kalma za azali. Namruawe haini mloni isho mje. Ngarlindao ema hakama wajitamke harumale suala lingu. Hawkali nsu ala mzaze. Suala kao. Wakomori wanti pia wakanti madari walindie decision ya he mahakama. Adi wakanti madari wajiwa ishilie version ya he maelezo. Ya he mamudai wa madam Taki. Ndatsambe ukanga zibisao. Bame kati dubu nkode ni heniarema ya hawa mihumrema. Na huze sharia za heze nkodo. Ini arema ya yawonsi ye karema. Bahi mi ureme hata ya yawonsi. Hakase ka gabili nkodo. Ri gabili. Kani shankodo ya hensi. Nkodo ya hensi. Ngardo ufata sababu densi hatu. Ngardo ufata sababu densi hatu. Ri wana. Ri haraze dhulma. Yoka sitengwe mbidi. Hata. Ngasita ya rende higwe. Rikefidia ya hensinu, nurishangirie azali, harma, ye politiki ya hen. La politique de la diaspora. La politique des investissements de la diaspora. Yunga su ingoni ma azali. Kabati hata kubabila. Yunga si azali de politique ya he investissement ya he diaspora baraka ya hatu. Na mje na mbrawe, sha, dossier Zara, la vima wake wenufu.
wake ubenu fundo ndondondondondondo swafi ndondondondo tsena ndondondondo wake ubenu azali ngutu ndai soutien effectif ya hatu uhusu esiasa ya tianzianin haka intinu kaina uundwa ha ma fonctionnaire intinu ngejo uundwa hawana mashirika wa kinafsia jao zara jao madam zara ya wabali ya hujane jaman dao walovan yo desjo uunda enti izo desjo uunda enti na izo desa uunda ya dunia pia lelo a l'heure où nous parlons madame zara handi so investi harwensi ya dubai a l'heure où nous parlons garlindao cérémonie nku ihudumlao ni madame Zara harmeo omji wa Dubai. Ya investissement nku. Rahana ze investissement ya zifanya moruni. Ikaunga roba omyezi mguru jelike ya wekaka yafa. Rende la shudi zize ya zali ya waka. Voilà. Voilà le résultat d'une grande dame de fer. Voilà la réaction d'une grande dame de fer. Elle s'impose. Aujourd'hui, les investissements des Imalizahaïs sont des sociétés armées à Dubaï. Avec des grands restaurants locaux. Madame Zara mutoka ucharengi wanukume hawa nishirini hunu ya wabaize wa tindye pie ndi ya wajijiri ya nuba hula wa doru misharma nsi ya Dubai harma ze hazizai ze marche zahe ibanunga manzao ra isazali ya dorongwa dans le désert nini mavamana wa hema kama ya komori nga manzao ra isazali ya dorongwa dans le désert ono pepo ono msangane le jufu lodo mishili ya azali. Non. Azali kana ujo gouverne nsinu haeche. Azali nguanzo. Gabweze fikra ya zihele hao. Shangapo mwemitsangwe ya hatu. Sisi zalari mwri. Ritsange batu. Sonti pia. E matangazo ya mga. Azali nge na benzwe ya unde sutie. Neze fikra za ho watangazaji. Saidiye zila fikra za. Rende senti usoni. Chasu le quartier unjili yegbe banu so dem sekulia zila ya jo hamber so zenga no pepo ah sine sine mane nti jo ka heda la vima harma e maoni ya hosu kwale wenu karna udiwa za lesu ala lesu ala la hele shirika wa jau la smart group la fanya hazi o aeroport la fanya terasma la la vimuli li wa 24 millions 600 la liwa 7 millions et 14 millions 600 yadak. Et mahakama ne sharia shirusu. Vladimir Poutine. Ulio Mamoun. Ya libe. Ya ustehi ye mahakama. Ya ustehi zi engagement. Ya zreng. Ha rappeli nous chez les gens. Et ma usie wadubu. Wadubu adese hoshi wanda chanrege wende wa fanya sezi. Wakamata imagari ya adese. Mamounou a dit soumette pour la première fois que mon tosso mamounou. Ou a tout daraouye daoula. Ou a tout daraouye sharia. Gamon tosso mamounou. A dit soumette une décision. Yahé mahakama hadis ama hadis. Yaho, n'soumba ou kaima oussie. Wahé le shirka la smart group. Wahé chay appel. Ne suggestion ya hangu ya ukaya na mwende mdeparke mwende ala sezi shanga mtoso e sharieka lelova manamhu wa shirika la daula hakusa shirika la kinafsia hajisumete ne decision ya kisharia awoni manani mtosa wa mamu weatuhima ya fanya bras de fer weatuhima ya fanya resistance chayanza o consensus ya enamna ze 14 millions 600 adaki enamna adoka uziliva. E mavwamana wa hele shirka la smart group. Wamba ngasita ya riba bo rirenegosie. Cha.
wandu wajodo riliva de banki ikonjia zemali za hile shirika la ADC. E banki eni mapesa jonjia harma ye konti ya ADC ye banki wiyo ike otomatiki ilive le shirika. Shakar na urejei harma mahadithi ya hatu na sina mamunu wendi wadori kazi za ukangwa jodo riliva rufanya manda ila hale ila warenikasheki warenikaspezi e banki do wajo uriliva e ke banki wende kwa tu stehe zambishiha yani ye protocol d'accord ya nyumeninu wakati yunga juu atake banki shakar na atake mamunu ne nele shirika la daula ngardhani oka yodi hazi ya lathimu ifanishie ilile shirika la smart group e kaliliwa ze haki za halu huswe hazi smart group ya ifanya geru husuo smart group badala ya wanro hazi wanane ya lona o abaha ya juwe mahane 2025 ya kane wanro hazi kumena warandaru yabo smart group hafanya hazi haundu mapesa yabo wakati hiyo smart group gujojua badala ukange na wanro hazi wanane unu maha mahane ya kane wanro kumena warandaru hauka smart group hafanya hazi haliwa apole shirika lihuwa ngaljo bariki e mashirika ya daula ngaljo bariki e mashirika yabo harma he unwani umunu ze tabu za connection za jiriao wakati utiani haya wasi umbani dingo na umba mwezi mungu mtukufu le rahamada zinu za usiku wa maudu tarehe mingo mili na ndaru rijei le rahamada zinu rijei rimba hulieni winji wa maelezo ngari umbe yao oye amani harma enti na umbe ya wa komoru wa dunga wesha bakati le internet ya ya ukaya unukade wa nyumeni. Unukade wa nyumeni kao garzo humbuli yani linya nyumeni kao ito wale yao kao ngejuja ijeba sawe e sharia ishibwe mwango wa hoandu wa he sharia e maavoka e majuristi wa kanena fasi espace de la verite umpango ngojubula ito wale yao ili rijeri unduwe espace de la verite umpango hanu njouja mjemblunge e sharia to sana salamu hojuya hanu ala barakatillah.